Kupeleka wapi bro? Nipeleke clean shape. Ah bro, sijali clean shape hapo tu 200 tu bro, alafu ilivyo tu. Sawa sawa. Kwa hiyo hii Christmas unaona aje? Ndio maana naenda kwa super bana clean shape. Ah, unaenda kujipanga? Eh, naenda kujipanga man. Ndio kupeleka watu nyumbani man. Bro, lakini umechelewa, lakini hakuna ngori. Sawa sawa. Na hii transport yote. Sawa wewe, si nguo inakapa. Usijali, nimezoea. Unajua? Naka hivi ndio nisikie kabari. Hii Christmas ni moto. Hii Christmas ni moto, hakuna pesa. Si bari inapiga kifua. Wacha ipige ndio hiyo moto itoke. Kuna joto sana. So, ni 200 sawa? Hapa mbele bwana. Hapa mbele. I'm going to go to the house. Niko na tani ingesikilisha. Pesa, nilipe pesa kwanza hapo niangalie. Nilipe pesa? Si unajua ni Christmas. Ndio angalia vile unaangalia. Niko sawa? Niko sawa. Eh, kuna simu hata tupige ka sasa sio. Eh? Simu ndio nimesahau kwa nyumba. Ah, haina shida. Ingesikilisha, si ndio? Okay, haina shida. Tucherekee Christmas. Nipe pesa basi. Si unipe pesa kwanza. Tucherekee Christmas. Yaani unja. Sawa, nipe pesa basi. Si leo ni Christmas bwana. Bro, si unipatie pesa ya pikipiki yenye umepanda hapa. Wewe ufurahi Christmas. Wewe ufurahi doko Christmas. Bro, si unipe pesa bwana. Ni Christmas. Si unipe pesa. Sasa tu hii nini unanipa? Si unipe pesa tu. Rosa. Check. Christmas. Christmas iko na nini? Kile ndio unakuja unanipatia kama hizi. Zalua Yesu. Mimi ndio nilizaa Yesu. Hebu nipe pesa bwana. Nipe pesa. Bro, nipe pesa. Bro, nipe pesa. Hebu nipe pesa. Wewe si unipa pesa yangu bwana? Mimi niko nafanya kazi ya ujinga tu.